Hallelujah. Able to cry. Hallelujah. Gari inatusubiri pale tunaelekea Dodoma. Ili injili lazima iendelee. Hallelujah. Hallelujah. Na mtu anataka aende Dodoma kiroho, tayari tumeunganishwa hapo. Mungu awabariki sana. Mmesupport mambo mengi sana. Mpaka tunachukua posta pale. Oh, hallelujah. Mungu awabariki sana sana sana. Aya. Oh, hallelujah. Naziona nyekundu nyekundu zinakuja hapa za maji na njiani. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Hallelujah. Oh, hallelujah. Barikiwe na Bwana. Barikiwe na Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Kila senti yako ina maana kubwa mbele za Bwana. Mungu awabariki sana. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Wengi wametoa kwa ajili ya safari. Jana mpaka machozi yalikuwa yanalenga. Wamama wa sokoni wameleta mboga, karoti. Mama mwingine, mama yetu, mama sote kaleta maparachichi, ndizi kwa kila kitu. Watu wametoa pesa zao. Yaani tunaenda Dodoma kwa raha sote. Haleluya. Tuna gesi yetu, tuna jiko letu, tuna chakula chetu. Hatutamlemea mtu. Na kuna mshirika hapa ametoa nyumba ya baba yake kule, amesema watoke wote mtalala pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mambo ni shwari kabisa. Endeleeni kutukumbuka kwa maombi. Ukitaka kutuma kabocha kwa raha zako, utatuma kabocha kako. Namba yangu ni 0743 60 58 79. Ni namba ya mishonari hiyo. Simu yake haikauki pesa. Tuma kila kona. Haleluya. Kazi ya Bwana inaendelea mbele. Haleluya. Tulikuwa na siku tatu za rehema. Na wengi wameona matokeo. Wengi wamemwona Bwana. Leo nataka nikwambie faida moja kubwa sana ya maombi ya rehema. Waibrania 4 mstari wa 14 mpaka 16. Tunasema Yesu alikuja amejaa rehema na neema. Musa alikuja na masheria kibao kutoka mlimani, lakini Yesu amekuja na rehema na neema. Maana rehema ni kwamba yale masheria ya Musa yametushinda. Kila ukigeuka hivi pigwa mawe, ukigeuka hivi sijui auawe, ukigeuka huko. Akaja mwenye rehema, akajua mwanadamu hajaweza kuzitimiza sheria. Ninakwenda na kitu kingine kinaitwa rehema. Haleluya. Anasema basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Huyu ndio Yesu. Alikutana na udhaifu wote unaokutana nao, alikutana na majaribu yote unayokutana naye. Hata ukoo wa Yesu wenyewe ulikuwepo mpaka Rahabu. Yule kahaba ni mmoja wa bibi zake Yesu, lakini hayo yote hayakusababisha kutenda dhambi. Ndiye kuhani mkuu ambaye anatutetea mbinguni. Leo ukiungana na huyo kuhani mkuu ukaomba rehema, mambo yako yanaenda kunyonga. Haleluya. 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 Ndio maana katika Luka utaona ukoo wote wa Yesu unaelezwa. Huyu akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu, mpaka Rahabu utamkuta kule. Naye ni kati ya mabibi zake Yesu. Lakini haleluya. Ndio maana tunatakiwa kuzaliwa mara ya pili ili tujidisconnect na maukoo yetu, tumpokee Yesu.
Bwana asifiwe. Ndipo tutakapoomba rehema, ona kitu kitakachotokea. Haleluya. Anasema basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Faida kubwa ya rehema ni kupata neema ya kukusaidia. Kuna mahali unapitia, kuna mahali unapitia. Yani nilikuwa namuombea mama mmoja jioni usiku, wakati naomba naye akaniambia, mtumishi, nimeota ndoto ya ajabu. Na yeye alikuwa kwenye maombi ya rehema. Nimeota ndoto kila adui anayekuja nampiga kisawasawa. Kwenye haya maombi ya rehema, kila adui anayekuja nampiga kisawasawa. Lakini nikakuta wengine wamepigwa, wanasemaje? Wanasema tunakufa, tunakufa, lakini mpe nguvu ya Mungu atusaidie. Mmoja anasema nguvu ya Mungu atusaidie. Ghafla aliposema nguvu ya Mungu atusaidie, akasema nikaishiwa nguvu, nikaanguka chini, nikazinduka usingizini. Nikaanza najiuliza ni nini nguvu ya Mungu ndio imesababisha mimi nianguke. Anasema nilikuwa yani nayapiga nayapiga sawa sawa, lakini waliposema nguvu ya Mungu atusaidie, ghafla nikaishiwa nguvu, nikaanguka. Anasema mtumishi, hii ndoto ina maana gani? Na mimi tu kuangalia Biblia nzima sijawahi kutamua kwenye Biblia. Nikasema Mungu tusaidie. Tukaanza kuliamsha mbaya mbaya, moto ulipoanza kupita, wakasema ametupiga sana, ametuteza sana kupitia haya maombi, mpaka tunaomba msaada wa ziada. Nikasema huu msaada wa Mungu, msaada wa Mungu ni msaada gani? Mungu akasema tumetumia chakula cha asili alichokula alipokuwa mdogo, alitusimiwa. Jamani, tunajua inapopatikana kule kijijini miwa. Sasa sisemi miwa ni mibaya, kula tu miwa. Kuna mtu mwingine utaona unalishwa majimbi, unalishwa vile vya zile ndizi zile unaletewa. Nasema naona kijijini wamenikumbuka. Wewe mizimu ilitumia nguvu ya chakula cha matambiko alichokula wakati akiwa mtoto. Ndio maana tunapelekwaga sana kijijini. Ujui ulilishwa vitu gani? Ninakumbuka mpaka ukubwani huu, nikiwa mtoto mdogo, sikuwa miaka mitano au mingapi, kuna kipindi nilikuwa kwa bibi yangu kule Tukuyu. Kule kuna zile ngoma wanacheza, wanasema mangoma, zile sherehe wanakuja mangoma ya kule wanakutana. Sasa babu yangu alikuwa kama chipuchipu vile, walikuwa wanakutana pale, wanapiga mingoma yao. Mimi kipindi hicho nimepelekwa kwa bibi. Sasa niko pale kwa bibi, na bibi alijua baba yangu ameokoka, kwa hiyo alikuwa ananilinda kupita kawaida. Hilo tukio halifutiki kwenye macho yangu. Nakumbuka kulikuwa na jiwe fulani pale nyumbani kwa bibi. Sasa siku hiyo niko pale nimesimama, nikawa nimeletewa kikombe cha pombe. Waliponiletea pombe zinagawanywa, walipoleta kile kikombe ile nimekishika, alikuja kama mtu akipiga kombe, kikaanguka ikamwagika. Bibi alitokea pale, aliwagomeza sana watu walioniletea kile kikombe. Hamjui huyu babake ameokoka? Mmefanya alikuwa aiondoke kwenye kumbukumbu zangu jinsi bibi alivyokasirika siku ile kuzuia. Maana baba aliokoka tangu akiwa mdogo, kwa hiyo familia nzima ilikuwa inajua, walisumbuliwa sana. Sasa bibi alikuwa anatetea, na akaona bibi watoto wake walikufa sana, kila kizaa mtoto wa kiume anakufa, ni baba tu aliponea. Alikimbizwa akapona. Kwa hiyo alipookoka amezaa watoto 10 bila dawa wala nini, watoto wanakuwa. Haleluya. Bibi akawa na mheshimu Mungu wa baba yangu kuliko kawaida. Kwa hiyo alipowaona wananiletea pombe, aligomba siku hiyo
mpaka mimi niondoke akilini. Nikajua kumbe mimi na pombe ni maadui wakubwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati sasa sijui wewe bibi yako alikuwaje. Sijui. Wengine wanang'ang'ania kitovu, wanang'ang'ania hivi, vikaingizwa kule. Matambiko, maagano mbalimbali, mavyakula tuliyokula ndio unasikia na kupeleka kijiji. Imagine amepiga majini yote, lakini nguvu ya Mungu imekuja kumwangusha chini, ikabidi tuanze. Ndio maana sasa akilini nikaanza sasa, nguvu ya Mungu tunaiondoaje ndani ya mwili wangu, na nguvu za mwili hapa tunaiondoaje? Nikakumbuka tunacho chakula ambayo ni neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hakikisha unakula sana neno la Mungu ili kuondoa nguvu ya Mungu katika maisha yako. Tusimame kwa miguu yetu. Leo tutakwenda kuomba Mungu atupe neema. Maombi ya rehema yanakupa neema, yanakupa uwezo wa Mungu kukutoa kwenye mazingira fulani. Kuna jambo limekusiki, iko neema ya kukutoa kwenye nguvu yoyote ile ambayo adui ana uhalali wa kukushikilia. Rehema itakuvusha kwenye jambo ambalo kwa nguvu zako umeshindwa, umekwama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Rehema kule ya kutusikora mana, rombo kosekita.
Thank you.
kawaida ndani ya hii nyumba. Haleluya. Ndani ya maisha yako. Kupitia hii kanisa, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi watafunguliwa. Wengine wakikanyaga tu hapa mahali, watakuta matatizo yao yameisha. Ndipo Suleimani alisema juu ya nyumba ya Bwana. Na wewe pia ni nyumba ya Bwana. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya safari tunakwenda Dodoma. Tutaenda kuomba hata kwa ajili ya wengine watu mbalimbali. Bwana asifiwe. Jua injili ni vita. Ni vita. Na tumeshaanza kuiona siku hii. Watu kama wengi watatu hivyo wameanguka na pikipiki lakini wametoka ni wazima. Na safari imeelekea. Tunamwambia shetani na mauti zako kaa kando. Naenda kuhubiri Dodoma. Haleluya. Baba katika jina la Yesu, ninaiweka mkononi mwako safari ya injili ishe. Wengine wameenda nyanda nazi, mkono wako Bwana uwe pamoja nao katika jina la Yesu. Injili iende mbele kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna chochote kinachotoka kuzini kitakachosimama mbele ya kanisa. Nitalijenga kanisa na wala mahala kuzini hayatanishinda. Chochote kutoka kuzini, shaka, kama kimya, kila mikakati, kila jenga za kuzini inasinyamazisha kimya. Kama wimbo sindwa, uendelee kushindwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sifa na heshima, watu wakafunguliwa, watu wakaone Bwana, watu wakaokoke katika jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki sana. Tumetoka, tumebeba kila kitu. Kuna manguo ya kutosha tumeyajaza kule kwenye keki. Mimi nakwambia wataokoka, watavaa nguo, watamtukuza Bwana. Na wewe unabarikiwa. Haleluya. Haleluya. Kanisa linalopeleka injili mahali na mahali, hilo ni kanisa lenye baraka. Ni mahali pa kuweka hazina zako hapo. Ni mahali ambapo ukifanya kitu utabarikiwa. Haleluya. Haleluya. Yule anayetaka kuokoka popote pale alipo, sema Bwana Yesu, ninakupokea. Uwe Bwana na Mwokozi wangu. Namkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia sasa mimi ni mali ya Yesu. Shangilie Bwana.